na maredi mambanga na mapedi masafara wenyeji mahasara wajadili wa kunena na kusikika mchungaji mshirika werevu na wajinga wengine kadhalika he topic ni Yesu Kristo mimi nakiri nikitumia liwaya na mashairi kuitangaza kinaga na gadha hili bila Yesu mna form siyo siri wesipima na mizani mkuu mkuhani mfalme wa amani na siyo wa utani ananilisha ananivisha na mpa sifa sifa kwa vina kwa matendo na maisha yeye si taska hanaga equal alisema stand tall ndiposa ni na tiptoe na vision ni yake submission ni kwake wana nijua mimi si chigambia imanake si hela tunakimilia ni Yesu Kristo hero tunajivunia ni Yesu Kristo asubuhi Yesu Kristo lunchtime Yesu Kristo na usiku Yesu Kristo kila time Yesu Kristo si hela tunakimilia Yesu Kristo hero tunajivunia Yesu Kristo asubuhi Yesu Kristo lunchtime Yesu Kristo na usiku Yesu Kristo kila time. Yo, mayuch ni aje wazai shikamo nilishindwa kustanto nikapanda sikamo mistari akanipa kuna traffic anymore in the beginning was the world engana na Microsoft ha, let's say pia maisha bora siyo aroma Jesus is na sisi ndiyo aroma baba iroma usitange tango kitafuta iroma misi moji ama didi lakini nitabonga Yesu amenitoa fa kuliko nga niko oda sitashonga ka otaka Yesu haja stick kwa mawazo zenu kama water makana ni nice ana ni sort kuliko ganji give away resources give away kipaji asali ni jina lake kwa ulimi bila wema wake hakuna mimi si hela tunakimbilia Yesu Kristo